Na nikuulize, sisi Africans tumetoka wapi? Africa sisi ni nogo, tumetoka msituni, tukaanza kuongezeka. Na inaonekana umesoma, na tuko countries ngapi? 50,000. Na ati kuna mshirika alikwambia anauza mogoka? Wewe ni mtu mjinga. Kama wewe ni mshirika wangu nisikuone kanisani tena. Tafuta kanisa nyingine uingie ya uganga uganga. Sasa nikikuja na biashara, hautaiombea? You can't talk about business now, watu wanakufa. You can't talk about business wakati everything is locked down. Na pastor nikuulize, mtu akiweza tenda dhambi kisha akunywe ka sanitizer, inaweza saidia mtu? Dhambi iwezi kuondoka kwa sababu ya sanitizer. Haiwezi kuondoka kwa sababu ya hiyo mask inawekwa kwa mdomo. Haiwezi, itaondoka hapo, itaenda mahali kingine. Take my word. Na nikuulize, unajua mambo na Obama? Obama alizaliwa, baba yake ni wa kutoka hapa. Akaenda Amerika. Akaenda akazaa mtoto huko. Mtoto akaitwa Obama, akawa mtawala wa Amerika. Pastor, na kuna kitu imekuwa ikinisumbua. Naambia watu mimi ni comedian, wananichekelea. You have to calm down. Nakwambia kama mtume. Na hakuna mtu atakwambia hivyo. Sababu watu wote wanaogopa. Wakikwambia hivi utakata maji, utakata stima. Pastor, na huku Kenya ni different na USA. Kwa sababu mtu wa USA akinunua gari, unasikia ati ya hiyo gari ni mzuri. Yani ni gari mzuri sana. Lakini Kenya ukinunua gari unasikia mtu akisema aje, si afadhali angejengea mamake choo. What did you say about this? Mimi nakwambia unaenda bali.